Watu wangu. Leo nataka tupige challenge ya math. Mko ready? Hiyo ni sawa. We are ready. Nasikia ni kama ninakasirika. Nganga, tena shida ni gani? Mimi nilisomea kwa driving school. Hiyo ni uongo ya mchana bwana. Acha kuduga na hii kalamu. Mimi nganga. Shiti, hebu ambia komando ulisoma ukafika class. Fikirianga ati nimesoma sana, nikafika class 5. We, what? Mimi nadhani ulimaliza form 4. Mimi ni wa class 3. What? Are we be? Komanda, utaweza na kweli? Usiogope. Can't be useful. You can't be any use. Now, I think you are just... Anyway, let me not say that.